Karina, eh Karina, Karina, eh Karina. Hebu niambia Suleiman akaja akajua haya mambo. Nijibu kwa nini unashika mke wangu? Nasir, hilo unalozungumza wewe halina mashiko kama hilo ulilofanya mke wako. Mke wangu alifanya nini? Wewe muuaji, wewe shenzi mkubwa wewe. Pumbavu. Na nitakuja kumbomoa mtu humo. Alafu sitakumsikia baba wala mama anaongea chochote. Na mna mtu anaweza kulifanya lolote.